まさかレヘムピラハピッピラナピラアラカアレケジョンピラ Ilikuwa saa tatu ya usiku. Nimeona mama akakucha kaniita. Kuja angalia yako nduku. Amelala lakini apumui. Kweli nikakucha kuangalia nduku amefariki. Sasa kuanza kuita watu. Watu wakakucha wakashika. Tumeona tayari ameenda moyo katunia. Nimempepa kamualisa kwa malazi yake. Naanza kulia. Watu wakachaa. Nimeitwa na mama. Mama akakucha, kaniambia mtoto akasosana na papa ya kuhusu shule. Papa aliambia mtoto ati wewe unaenda tu carrying ya miwa. Kubeba miwa kuweka kwa ro? Kwa lori. Ai mtoto akasikia tu upaya akaamuka kuanza kupika papa ya papa yake mangumi na matiki. Mambo ya ukali hiyo ilikuwa wamekula. Tayari chakula ilikuwa hapo kwa meza. Walikanyaga hiyo ukali. Chanjo ilikuwa mambo ya shule. Papa aliuliza huyo mtoto, "Wewe unaenda karini ya miwa. Kwa nini uchaenda shule?" Naye mtoto akaona baba yake alimwambia vibaya. Huyo mtoto akaamua kuanza kupika baba yake. Amwambia, "Simnipatie kitu chakula nikule." Sasa mtoto akasema si yako ni yetu ndio tulinunua. Ni hiyo ndio mtoto akaanza kupika tu papa yake. Sasa tulitoka huko kwa nyumba tuliposikia kelele mzee akiitana kwamba baba mwingine amekufa. Kufika pale kweli tulimkuta mzee amelazwa kwa mlango. Kwanza kumpapaza pale tunampata tayari ashaenda. Amekufa miaka dunia. Ndio tulianza kumtengeneza tunamdaza pale kwa blanketi tunamfunika. Sasa tukaanza kutafuta kiini kwa nini huyu mzee amekufa. Na tulipoanza kuelezewa na mama mwenye nyumba alieleza kwamba huyu baba aliuliza mtoto mambo na shule na mtoto akamrukia mzee kwanza kumpiga kumuuliza mbona ameniuliza hivyo. Leo alafu kuna nyingine ti ukali jiwe alikuwa anakula kamaulizia na huyu mtoto ndio huwa anaenda kupepa miwa akipata pesa ndio ananunua chakula za baada ya hiyo mzaka aka dunia alipompiga hivyo. Nilisikia huyu shemeji akiongea akikuja alikuwa anaongea tu akitembea akikuja akafika hapo kwa mlango kwangu akaniita madam mimi ndio napita natoka huko ndio napita narudi. Kufika hapa hivi nasikia naanza kitu kila mmoja shuleni kila mtoto shuleni. Sasa hiyo neno shuleni akakucha tu na hiyo neno paka kwa nyumba. Takika kitoko karibu taka 15 hivi nikasikia neno yenye alikuwa anaitisha shuleni ikanyamazia. Karibu takika tena 15 nikaona mama yake sasa bibi yake anakuja anasema ukoko na robu unisaidie nisukue hii majo. Nikamwambia robu sinayo. Nikamuuliza nini yenye ilitendeka. Akaniambia tunatoka kuwa kwa na vita katikati ya mume wangu na mtoto. Akanielezea nikamuulizia sasa naye vita inatokea wapi tena. Akaniambia ni kila siku tu vile mnachuanga maneno ya kelele akirudi kwa pombe. Akarudi nikamwambia sina robu. Akarudi huko tena kabla ya takika karibu 15 hivi karibu saa 3 sasa na dakika 1 naona anakuja anaitisha mume wangu. Wewe shemeji toka uende uone ndugu yako. Naonekana huyu ndugu yako anaweza shindikana. Bwana yangu akasema mambo ya pombe kuniitishanga mtu kama amekunywa pombe hiyo nilikataa. Ati hapana usiseme mambo ya pombe. Sasa vile tulifika huko tukatoka tukafatana. Kufika huko kweli tulipata shemeji amelala. Nilikuwa na mwenzangu anaitwa Pedi. Sasa yeye alikuwa anamulika tochi na mimi nani nilikuwa nashika kwa mwili yake kila pahali nikitafuta amelala ama ameshahaga dunia. Nikatoa viatu kwa miguu
kuona sasa hii miguu imekeuka ni white kabisa. Tukaanza kuulizana, amelala na amesasa, shida imetokea wapi? Ndipo anatoka kupita tu saa hizi. Na menge nini iliendelea katikati kichapo kani yenye yuyu mtoto alipika baba yake? Alitumia nini? Akaniambia ilikuwa ngumi na mateki. Kweli akatoa malazi, mume wangu akabeba ndugu yake akamweka hapo kando kwa malazi. Sisi tukatoka tukaanza kupika nduru. Ilikuwa saa 3 na nilikuwa nataka kulala. Sasa nikasikia nduru, watu analia na niko mbali kidogo. Sasa vile nilitoka nje nikasimama nikasikia wamama wanalia, huyu mama na wengine. Nikasema ni nani amekufa? Ni mama ama ni nani? Sasa vile nilitoka huko nikakimbia nikakuta na mtoto wangu na jirani. Tukafika hapa. Nikapata kama shemeji ametengeneza amekufa. Sasa niliuliza ni nini? Ati alikuja kama akomulevi, sijui nini. Sasa sijui maneno mengine. Nilisikia tu ati alikuwa anasema ati kwa nini hukuenda shule? Sasa na ugali pia. Sasa hiyo